Tualike East Africa, tuko hapa kwa tamasha ya Blanket and Wine. Nikuambia msanii mkubwa hapa ni Alikiba na tunangojea kwenye stage. Unaweza sikia performance bado unaenda mbele, lakini watu ni wachache sana venye unaweza kuona, si kama siku ile ya tuseme kina nani Mafikizolo walipoingia hapa nchini Uganda, lakini naona watu ni wachache sana. So Tualike East Africa bado tunasonga mbele, tutakuwa tunakuletea interview ya Alikiba wakati wote. Natoka tunatafuta wa Tanzania na wa Kenya tuweze kuuliza jinsi wanaona mambo inatembeaje kwa Tualike East Africa. Na mimi babu kubwa mzee mnyama Mugisha. So wacha tupate ngoma kama moja ama mbili kutoka Afrika Mashariki, moja ikuwa ya Alikiba chekecha, alafu na nyingine tutakuwa nakwambia ni gani au sio? Stoke babu. Yeah. Hey. Jamani, ninataka saule. Kama mapenzi ghorofa yamejaa kari yako. Mina mapenzi tele kama kwetu kule. Wanaonitaka ni wengi, ila mimi kwako nyanga nyanga nyanga. Nini unataka, mine mijiza, nini unataka? Ama ni machi ya blue light, sema nini unataka? Ni kugeuze princess, sema nini unataka? Unavyo bilinge bayoyo, hivyo mindo unataka, taka sana nataka. Nini unataka, mine mijiza, nini unataka? Ni kugeuze princess, sema nini unataka? Siamini ya nisiamini, yameni panda kichwani. Mahaba yako ntasilitimi, yameni koleza mwilini. Siamini yo siamini, yameni panda kichwani. Mahaba yako ntasilitimi, yameni koleza mwilini. Aya chekecha, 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 chekecha. Aya chekecha, cheketua, cheke, chekecha, cheketua, chekecha, chekecha. Soloso kita abitari mapenzi yani nipa mama na mileo na kupatia tena staki la wama penzi kiapo hakuna mito kupenda sana paka wivu utakimbia na mitalia na wewe mimi kwako nyanga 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 nyanga. Nini unataka, mine mijiza, nini unataka? Ama ni mwachi ya blue light, sema nini unataka? Kugeuze princess, sema nini unataka? Unavyo bilinge bayoyo, hivyo mindo nataka, taka sana nataka. Nini unataka, mine mijiza, nini unataka? Kugeuze princess, sema nini unataka? Siamini ya nisiamini, ya meni panda kichwani. Mahaba yako ntasilitimi, ya meni koleza mwilini. Siamini yo siamini, ya meni panda kichwani. Mahaba yako ntasilitimi, mimi koleza mwilini. Aya chekecha, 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 chekecha. Aya chekecha, cheketua, chekecha, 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 chekecha. Yeah.
sepetu nikaomba namba bitch wakani shushwa shu ilini kosesha sini cheke basi mwambie aje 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 na rafiki zake aje sije peke yake aje wala wanake aje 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 jamani yake aje aje na mzee yake aje. What took you so long to find me? How could I find you when I never lost you? Nimeza kumpata producer mkali hapa nchini Uganda anaitwa Shasha Vibes. Nakumbuka tuna maswali mengi kuhusu madirector nchini Afrika Mashariki. So ningetaka nijue. Je, wale kwa Shasha Vibes? Ogamba chi boss. Twali. Bafan nakuzuno balabu fupata nso kubuzanga katikwe director umuku wetu esimi zakati mchango wa South Africa ukomeo. Nenga bagamba concepts za mwezo nazifanagana olabane ba director ba Uganda temicha iya. I don't know what so chicho yogerako. Asija kulima muganda wanga. I don't think that's very true. Maybe we will go back to Pingali from our work as Savvy Films. Nah, they're not the same. Yes, because we're trying to push the market as far as possible. Yeah, I mean, we just got a nomination from MTV, brother. So, I mean, if MTV was able to recognize, you know, work from Uganda, because me, I'm proud of my country because I know where we've come from. So, honestly, it's a big step for us. And I think if you're doing the same costumes, they wouldn't have noticed that. So, yeah. Ni mbulia artist wa makeup wa kokola mu East Africa aba pushing awaka. How many artists? Come again? Artists wa makeup wa kokola video aba pushing awaka we see me some East Africa. To be honest, actually so many. Every artist is very important because that there's a role they play, yeah? So me, I look at the big people who are really trying to push the tickets. I look at Bebe Cool, I look at Juliana, I look at Chameleon, I look at Palazzo, I look at Shiba, you know? These people have been, you know, pushing the work as the country, and it's a good thing for us, yeah? What about Kenya and Tanzania? Kenya does, yeah, I've worked with Kenyans and Tanzanians, but most of them have been upcoming artists. I've worked with Galaxy from Tanzania. I've worked with NY as well from Tanzania, yeah. So how do you see this event, Blackened and Wine? It's a very lovely event, yeah. It's the biggest event of the year, definitely. That's why it brings in big people. I mean, my manager all the way from South Africa, Uncle Sam, and I mean, he's here. Yeah, that's an honor already. That's an honor. So I really, please give him a shout. Talk to him. All right. Hi, boy. Hi, bro. How's it? How are you? Good. You're welcome to Uganda. Thank you, bro. How do you see Uganda? Everything is good, bro. I'm from here. I'm born from here. You're Ugandan, yeah. Oh, you're Ugandan. Yeah, you Ugandan, South Africa. Yeah, I stay there. So, any advice you can give directors from Uganda who are starting to shoot videos? Any advice? I think most of them should go back to school. Because with education, you can't stop learning. Yeah. Like, I've seen a lot of things being done, like with video, directing and everything, but I think they repeat themselves. It's like copying and pasting. Yeah, yeah, yeah. But if you go back to school, you get the knowledge, you get the ideas, like there is a way you open your mind and brain. So I think they should not just take it as a hobby, but they should put it in practice and
get to know it more better, because most of them are good. They're good. I can give credit, they are all good, but they just need to perfect it. So you want to tell me, if you want to become a good director of video, you have to go back to school? Thank you. It's not about having a video cameras, it's having wires and everything. It's about the knowledge. So they should go back to school and do the thing. So tell me the best video in East Africa so far you have seen. I've seen Salome by Diamond Platinums. I think it's a good video. And I've seen a good video he did, Kisas Chimu for Shiba. I think with a P-Square video for Bank Alert. So I think the three videos are doing it great. And another video for Eddie Kenzo called with Mikasa called Movistar. So it's like four videos. But so far the rest are like copying and pasting. But we have great, great music. That's what we are blessed with. So your last message to Ugandans? It's holiday season. They should have fun. Don't drink and drive. If you can't, stay at home. Thank you. All right, sio tulikuwa tualike East Africa na madirector, tunajaribu kuuliza jinsi tunaweza fanya wasanii ama madirector waweze kuwa kifanya mambo ya copy na paste. Au sio? Nasonga mbele tualike East Africa, bado tuko kwa Bracket and Wine. Kumbuka Alikiba iko kwenye nyumba, tutakuwa na yeye. Au sio? Stoke. Chilling out with Star TV. Peace. Everything nothing yo. Everything gonna come from above. Everything nothing yo. Everything nothing yo. Everything gonna come from above. Everything nothing yo. Hey guys, I'm chilling up here with presenter Mugisha. Star TV. One love. Kidanganyi mama, umejipodoa umepodoka. Mwendo na shepu, yote mwanana. Misuru wari ya nidondoka. Tukimbiza nini sarume wangu. Iyo michezo ya jogo. Ona watiza machini sarume wangu. Ukimwona jongo. Inama kidogo, shika magoti. Minimesimama kama ngongoti. Mtoto jojo, siyo roboti. Chumbani bingiri bingiri zamba zoti. Unatekenyaga ukinyonga sarume. Unatekenyaga ukinyonga. Unatekenyaga ukinyonga kweri. Unatekenyaga ukinyonga. Uera bakuru vanyo. Uera ngame. Uera nina zaniwa. Uera ngame. Utamkulea aprokoto. Tingali tingali nani kwa moto. Utamiongea msokoto. Temesumu kali kama kobongo. Mapenzi ananipa shida. Shika mama. Midonda lisokuwa na tiba. Tiba bwana. Usije baby kanicharanga. Kanichambua moyo kakaranga. Mie baby kwenye msambwanda. Wasinga jingenge ninganganga. Unantekenyaga ukinyonga sarume. Unantekenyaga ukinyonga. Unantekenyaga ukinyonga kweri. Unantekenyaga ukinyonga. Urera bakuru vanyo. Urera ngambe. Urera nina zaidiwa. Urera ngambe. Mwenza konyanga nyanga. Izari wino nyanya. Baby kwa mwanu. Misimamie kama kangaru. Ibane kangwaru. Babu yuma mpige kwa kwaru. Kwa kwaru kwa. Asa chambu waka makaranga sasa. Chambu waka makaranga. Ichambu weka makaranga sarome. Chambu waka makaranga. Asa washa, washa, mtu washa, washa. Songa, songa, ugali songa. Songa, pakaji, aji, pakaji. Wenye wivu wajinyonge leo. Wenye wivu wajinyonge. Oh, wenye wivu wajinyonge sana. Wenye wivu wajinyonge. Wenye wivu wajinyonge kweri. Wenye wivu wajinyonge. Oh, wenye wivu wajinyonge sana. Wenye wivu wajinyonge. Wanakodoa kodo. Wanakodoa macho kodo. Wanakodoa kodo. Wanakodoa wale kodo. Wanakodoa kodo. Wanakodoa ukinyonga. Wanakodoa kodo. Wanakodoa wa ukisonga. Wanakodoa kodo. Wanakodoa. Wasafi Records.
na sauti amenifanya na misi tu mwambia siokope ali ni kipenzi cha watu tafanya party nyumbani hiyo yote kwa ajili yake tena sije peke yake siokope nje na wenzake tafanya party nyumbani hiyo yote kwa ajili yake tena sije peke yake siokope nje na rafiki zake basi mwambia Nikaomba namba bichwa kani shushwa shu Ili nikosesha Lolo neka mdanganya Kwamba mini wakwake Anyogope tena sinicheke Ili nikosesha Lolo neka mdanganya Kwamba mini wakwake Anyogope tena sinicheke Basi wambia oji Tenasi ni cheke Basi wambia oji Alright, Tualike East Africa bado tunasonga mbele Blanket and Wine Minasikia mziki, kuna msanii kwenye stage Atunongoja tu Alikiba inge kwenye stage Alafu takua tunakuletea interview Alikiba ana kwa ana Tualike East Africa bado tunasonga mbele nyuma ya kamera ni Boros ama Baros Unasikia, so tunasonga mbele Au sio, usitoke Tualike East Africa. Simugaba ni mkodo kama me. You better take it. Tu iku ni punda. Nilipiga goti. Itakuwa ngori. Tualike. Atenga petulika. Come right now back in my yard. Watako. Pula punya bamba. Tawa mama cheche ganye. Ya cheche ganye. Tualike East Africa. Kama tachini, kama tiachini, kama tachini, kama tiachini. Ero yako waza kwanza wapi tofauti yake nao. Tabasamu juni meza ya mabrada. Kambana. Bam bam, bam bana. Hey goes down to kambana. Bam bam, bam bana. Najua kukikuta ntajuta kama nikikuta unanitania. Mana moyo wangu nimekupa weke Tekenyaga ukinyonga sarume Unatekenyaga ukinyonga Unatekenyaga ukinyonga kweri Unatekenyaga ukinyonga Tualike East Africa. Alright, Tualike East Africa, niko behind the stage ya Blanket and Wine. Niko na best guest artist in East Africa na naenda kumpigia Alikiba. So nataka nimuulize mambo mawili matatu. Tulikuwa kwenye sherehe tuna kikuwa na General Defao pia akimpigia, yani inaonekana anasonga mbele na anasonga mbele. Jambo ndugu. Jambo sana. Hey, salamia wasi. Hey, washikaji wa ndugu wapenzi na wasalimu sana ni Sharma Mshaga. Your best guitar player in East Africa. Hey. Tuko hapa Blanket and Wine. Alikiba is around, kila kitu yiko shwari, yani fresh. So, hebu ambia wa washabiki wa Afrika Mashariki, nini wanaenda kuexpect kutoka kwako na Alikiba? Alikiba kama mnavyomjua ni mwanamuziki mkali, mzuri ambaye anajua kitu anataka. Sasa Alikiba, kwanza mimi mwenyewe niliitua jana usiku, kufanya mazoezi naye, yani tease. Ile ilikuwa haiko muda ya kutosha ili tufanya mambo mazuri sana lakini kwa vile alinitrust kwamba anything I can improvise it's still okay basi tulifanya usiku mzima tulifanya kazi na seriously speaking hapa Kampala yani leo ni hatari ni magic so nini unaongea kuhusu Alikiba katika wasanii wote Afrika Mashariki unamuonaje
kwanza beyond music nimefurahia character yake. Yeah. Ana character mzuri. Mm-hmm. Pia okay, she's really a very good person. Yeah. Yeah, he's humble. Friendly. Namna anavyosumuliana na watu wake, namna anavyokaribisha watu. Sijamuona mwele ile roho ya kusema mimi ni star. Yana anajishika hivyo. Vimba. Ni mtu mzuri. Nimempendea character yake. Okay. Talent. Kila mtu anamjua. Yaani kama unampenda Alikiba, unampenda. Sio kwamba nampenda lakini ni mwana muziki mzuri. Okay. Message ya Christmas kwa washabiki? My Christmas message to you, fan. Christmas, it's all about giving because God gave his own son for us. So we are also here to give the best to you. And if you have anything to give, it's all about giving, giving to appreciate what God has given us. Motema, come on. Elingio Mingi. Hey, this is Shama Mshaga and I'm chilling here with the presenter Mugisha, the best presenter in East Africa. One love. Ciao. Ciao. La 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 la. We all need love, we all need affection, and the way that you're looking at me, I can feel a connection. Unani bamba baby, kwanza unavochekecha kinywaji kwa mkono na kibeti kwa bega. Juste kwezi mademo napenda do na matali pia tunazo drama. Ya dunia ni mengi sana, no commitment mama. So nipe nafasi, nikupe mapenzi yangu ya kilia. Hallelujah, oh, we all love. Nakupenda, tena nina imani sana. Usha nitega, usha nitega, we all need someone. Nakupenda, tena nina imani sana. Usha nitega, usha nitega. So make love to me. No, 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 no. Unconditionally, babe. Unconditionally, babe. Make love to me. Unconditionally, babe. Unconditionally, babe. Wakuishi na yeye. Pata vijana utakufa mapema, magonjwa ya meja. Jina langu wani, sasa lazima nile. Nikikosa kula na wendo chakula, ntakonda mazima. And I believe nitakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho. And I believe baby, yeah, yeah. We all in love. So make love to me, yeah. Make love to unconditionally, me. Babe. Oh. Unconditionally, unconditionally, babe. Unconditionally, babe. Make love to me, hey. Unconditionally, babe. Unconditionally, babe. We only love. Chumano loves you. Nakupenda. Tena nina imani sana. What's mine? We only love. Nakupenda. Tena nina imani sana. Unconditionally, baby, make love to me. Unconditionally, baby, unconditionally, baby. Ali, Sauti Sol, East Africa, Tanzania, Kenya, Kigali, Bujumbura, Kampala, Kinshasa. Hey, yo! Dar es Salaam, Dar es Salaam. Babu kubwa, mzee mnyama, Mugisha, mimi ndio balozi wa Afrika Mashariki nchini Uganda.
na sahi niko na Alikiba, msanii maarufu sana mkongwe na ana sauti nyororo inatoa nyoka mpangoni. So niko na yeye, mlikuwa mnaniuliza maswali mengi katika Tualike East Africa, so na wakati nimpatie aweze kutuelezea na aweze kutujibu ya maswali. Karibu nchini Uganda. Thank you so much. Mambo vipi? Poa, safi, la kwako? Umeonaje nchini Uganda? Uganda bwana nzuri sana, amani, nimefurahi sana na watu wake ni wazuri. Nchi nzuri na city ya Kampala ni nzuri zaidi. So wasanii wa nchini Uganda wanasema ni kama una beef nao ama una wadharau, unataka kufanya nao collab, unafanya na wa Tanzania wenzako, wa Kenya. Nchini Uganda tukupigia simu wanasema nataka collab, unasema nimefunga collab. Nini unaongea kuhusu hiyo? No, iko tayari, tuna plan kufanya collaboration na wasanii wa Uganda. Lakini nitachagua nataka fans wanichagulie nifanye na nani. So they will tell me katika mtandao wa kijamii kama Instagram yangu, they can even comment, on Twitter, Facebook, they can just choose one who they want me to work with. Alright. Mwenzako mwenye unafanya naye muziki katika sanaa na muziki, Diamond Platinum, ni shida gani wewe na yeye? Ni beef ama ni sisi ma wanahabari ndio tunaleta hiyo beef, ama uko na yeye personal beef naye? Hamna beef. Una bibi na mke? Sijawa bado. Unajua bado? Yeah. Na tunakuona ukipost mtoto wako anakufanana na una mke vipi? Bado sina mke. Una mke? Ila mtoto, watoto nao. Una uhusiano gani wewe na Wema Sepetu? A friend. He's a friend. Thank you. Mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babi yo mami yo, wote wanakulilia. Mambo baby, this is Alikiba from Tanzania. Niko na hapa na star presenter Mugisha. Presenter Mugisha, thank you. Yeah. My ukimwona kapendeza, sitafikiri katokea mbinguni. Ni mtoto mkali kaumbi kama mama, nahisi kama nishawahi kumwona. Let's go.